Taarifa za tanzia ambazo zinafikia meza ya Vic Dimpoz usiku wa leo ni kwamba mtangazaji wa Wasafi FM kwa jina la Dida Shaibu ameweza kuaga dunia. Ripoti hizo ambazo zimetolewa na mtangazaji mwenza kwenye kituo hicho zinaashiria kwamba Dida Shaibu ameweza kuaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya Muhimbili katika jiji la Dar es Salaam, taifa la Tanzania. Na ni pigo kubwa zaidi kwa sababu Dida ni mojawapo ya watangazaji bora zaidi katika kituo cha Wasafi, ila ameweza kuaga dunia baada yake kuugua kwa muda mfupi. Ni taarifa ambazo tunaendelea kufuatilia, na bila shaka ujio wote utakuwa unapokea kwenye channel hii. Unachohitaji ni kusubscribe ili kupokea taarifa.